au mwanangu? Wewe uchakua sasa. Toka mimi ninapokutuma ukaona mimi kama ninakunyanyasa, kama ninakufanya wewe kama mfanya kazi, ndio aina moja hapo kukufundisha kazi. Unaweza ukapata mume na wewe ukaolewa, basi zikahazi kusumbui kazi. Mwanamke anapoamka kufanya shughuli zake tu ndani ya nyumba, inabidi zingatie haya na kwanza. Sio kuhauka hauka tu kukazi barazani kuongea. Sawa mwanangu? Sasa hivi uko unakotembea huko vijijini, kuna wavulana huko chungu mzima unakutana nao, kuna watu mbalimbali unakutana nao, kuna mambo mengi huko yanafanyika, mimi sehemu ya hii. Lakini ninachokuomba mwanangu, mama wako mvulana akikutaka, sio wewe unakaa naye kipembeni mikoroshini huko, unakaa naye amwambie twende nyumbani, amwambie alete barua pate kusaidia kabisa unakutakiwa. Sawa mwanangu? Sio unakaa kusimama huko nyembeni mikoroshini watu wanapokuona ifa mbaya. Mimi nakujua. Nika hapo usafi ndani, nikimaliza vyombo, nikimaliza mchunga kwa kikao. Nakuja tu na wewe story kibasi. Sawa, ndio nakwambia kwa mimi huko nakotembea mimi sipo. Kwa wewe peke yako. Haya mama, mimi nakuelewa kwa kweli. Na ukiharibikiwa hamna mtu atakayekuja mimi. Uniambie. Watu watabaki wanasema huko mitaani, siku ya siku mimi ndio nakuja kupata hiyo habari na shangaa. Sawa mama. Mimi nakuelewa mama. Sina tatizo na wasiwasi na hiyo mama. Mimi pia najitambua na najiamini pia. Mambo kuja kuona kwa mwanaume sisi kwenye vikoloni si wapi hapo mtafika. Sawa mama, na kwa wasiwasi mimi na mama na dunia sasa hivi kali. Kweli wako uongo. Kana mwanaume hata kukukuta za njiani, naambia kama unapenda nini nyumbani kwa watu wangu. Karibu. Karibu. Asante sana. Kambuba. Hivi hapa. Sawa, kwema. Kwema kabisa. Sawa, tulisha bwana. Hapa. Kwema. Na kwema kabisa. Eh. Jambo jambo ngine. Jambo. Okay, nashukuru. Sasa ndugu yangu. Ndio. Taki ukweli yani sio mzuri kwa wiki hii lakini. Ila nakuomba. Nipe kama wiki moja. Kila kitu kitakuwa sawa. Nakuomba kama kubwa. Mambo kidogo yajenda vizuri. Hivi Ndemla? Ndio. Ina maana siku hiyo kipindi nakabidhiwa yale aliyozungumza wewe tumeyasahau kabisa. Kama kubwa yote aliyoongelewa siku hiyo kwenye kikao, mimi nimeyasikia. Na nimeyasikia sana. Ila kwa kweli mambo kidogo hapa katikati hayakuwa mazuri, ila nakuahidi kama kubwa ndani ya wiki hii kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Mambo yameingiliana. Je, ina maana umekaa mpaka mwezi unaisha ndio unatoa taarifa hiyo na mimi kukosa kuja hapa ingekuwaje? Nilikuwa nataka mimi. Okay, sawa. Mimi nimekubali hiyo swala. Sawa, nashukuru. Ila alikuwa naomba nimjulishe sister. Kwa ndugu yangu anafikia hata sister nashinda tu kumalizana yeye mpaka mpiga dada rafiki yangu. Kwa sababu yeye ndio mkubwa wangu na yeye ndio amenituma mimi. Kwa hiyo leo nikienda kule nikipambana matuku mimi nataka niongee naye hapa na mimi usikie, angalau hata ukamilizana uongee naye. Subiri. Amtoa kwa mama. Utakumpigia? Eh, nimpigie. Sekunde zimeisha. Labda ni message. Nitakutuma kama message. Hii simu ndio kodi yangu. Utakapo nilipa kodi yangu nitakulipa kaka kubwa. Yaani simu zangu mimi ndio kila kitu kikubwa.
kweli basi. Ah, mimi sasa kama na marafu na kafaru kwa nini mara moja? Ndio. Najua kuna mambo. Sasa ndio kuna samani. Ah, tunamshukuru Mungu kweli. Tunamshukuru Mungu hicho. Amani kabisa. Amani kabisa. Amani kabisa. Kuna tatizo zote. Tunamshukuru Mungu. Sasa kaka. Basi inshallah mimi nitajitahidi kwa uwezo wangu wote na kuhakikisha kwamba hiyo pesa itapatikana. Wala usiwe na wasiwasi. Na kama ukashindwa kunipatia, hii pesa nitakuwa sikiliki na kwenda kwa mtaji. Sasa naomba usikie huko. Yaani mimi siko kama wewe unaponisikia, sawa? Sawa sasa. Kuna jambo nataka nikuulize. Nani baba? Unamfahamu huyu mtoto wa Korongo? Nani, Bili? Bili. Namfahamu. Unamfahamu? Kaleta posa yule mama. Anataka kuoe wewe. Unasemaje? Nikubali. Mama nipo tayari, sina neno. Ah? Sina neno. Nikubali. Nikubali, sina neno, nikubali. Kwa nini? Hawai kuongea na mamako? Ndiyo. Kuongea lote? Hapana, jiongelea kitu. Haja kuongelea hiki? Aka, jiongelea kitu. Kweli? Kabisa. Lakini huu unaonaje hili, mkubali? Mimi nikubali, bali nipo tayari. Kwa hiyo nirudishe majibu umekubali? Rudisha, nipo tayari kuolewa na Bili. Sasa, kwa utaendelea na kazi yako. Mimi niko ndani. Sawa. Akirudi mamako. Akirudi mamako. Atakapokuambia lolote ile msikilize. Alafu niambie mimi. Sawa. Sawa. Sawa baba mtamu. Twanga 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 mama mdogo. Thank you.
majitani basi angalau na kupa mtu mmoja kujitani mwenye kitaka. Basi niwa tenende ila naomba jitahidi basi. Shemeji samani, yani hizi unazoniona hapa nilikuwa namtafuta Naiya ya mke wangu. Hapana, unajua Naiya asubuhi nilikuwa naye banda. Lakini bahati mbaya mimi nikapigwa simu kazini. Kwa hiyo unaniona hapa ndio kwa Naiya nilimwacha nyumbani. Naomba usinifiche. Yaani kinachokwambia mimi niko serious kabisa, sawa? Sababu ndio rafiki yake mkubwa. Na katika safari zake ambazo wakati mwingine anatoka, wewe unakuwa naye. Kwa mimi naomba usinifiche, niambie tu kweli. Mimi naye nimepanga na safari. Wala yeye nimepanga na kitu chochote. Mimi na wale pale asubuhi nilikuwa simu kazini, hapo nakuniona hapa tunarudi. Kwani naye yeye alikuwa kama anasema yeye alikuwa. Mimi hajaniaga. Okay, sawa.
Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kama nikija nikigundua kwamba labda mlipanga wote mtoke, alafu unanificha mimi, shemeji nitakufanyia kitu kibaya au utanichukia katika hii nyumba, sawa? Sasa unifanye kitu kibaya ni? Na yeye nani si yeye mahusiano wewe na mtu wako? Naomba ishi hapo hapo. Kwanza naomba ishi hapo hapo. Naomba tuishi hapo hapo, sawa? Ila mimi nilichokwambia ndio hicho. Nilichokwambia ndio hicho. Turudi tena mara ya pili. Kisha hapa nataka nikuulize. Kitu gani? Baba aliniita akaniuliza kwamba mwanangu yupo tayari kuolewa na Bili, maana kuna barua imeletwa kutoka kwao. Lakini sasa cha ajabu, nimeshangaa kwa nini kunitaarifu kama unaleta barua nyumbani. Na hata mimi na wewe mpaka sasa hivi nimeshakuwa wapenzi, ingawa ni muda mrefu kidogo. Mambo yako bwana. Mbona unacheka? Mimi nakuuliza. Hamna, kwa sababu tulishakubaliana. Kwa hiyo nikaamua tukutekeleza kama vile ambavyo tulivyokuwa tumezungumza. Sawa, lakini ungenitaarifu kwa sababu mimi si mpenzi wako. Ah, ni kweli, lakini mimi sina wasiwasi na wewe. Isipokuwa mimi labda naweza nikawekea labda wasiwasi ni kwa ajili tu ya kusikiliza majibu kutoka kwa wazazi, lakini wewe mimi sina wasiwasi na wewe kabisa. Najua kwamba wewe unanipenda na mimi pia nakupenda. Kwa hiyo bili itaniwa kweli? Nijibu hilo. Ah, lakini fao. Unaikumbuka na nyimbo yangu ambayo nakwambia? Moja mbili. Namba moja. Loli loli. Yeah. Yeah, naikumbuka. Sasa ndo natimiza ahadi. Kweli bili? Kweli. Nimefurahi kusikia hivyo. Kweli. Ila sijui ni wapi, maana mama sijakarudi, afu wasinikuta nyumbani. Sina mimi mamangu alivyomkali. Ah, ni kweli. Na nimewacha kidogo niingie kati huko, tutazungumza baadaye kidogo tukiona. Ah, baadaye. Ah, po.